jana tulipata habari kutoka Malde agency team kutoka Nairobi ya kwamba iko lori mbili ambaye inaenda upande ya Marsabit na itaenda mpaka Moyale, ya kwamba hizo lori zinabeba msiko na ndani yake iko motorbike ambaye simeripotiwa kwamba simepotea. Na jana tuliintercept usiku saa mbili ya usiku na tukaweza kuingiza kwa police station, ambaye leo tumeanza kufanya msako na tufanya inspection na tumepata motorbike nane ambaye sote haina documents yote, na moja tayari ilikuwa imekuwa ripoti Buruburu na pia tumepata hapa. So hizi motorbike sote ambaye siko kwa hizi malori ambaye inabeba mzigo kadhaa, tumepata kwamba hizi motorbike sote ni ya wizi, na tumesha nasa pikipiki nane kwa hizi malori mbili. Na hii mzigo mizungine iko na documents, iko na document kutoka various stores ambayo tumekakua na tumeona karibu sote ni sawa. Ile kitu ambayo peke yake tu ambayo tunaona ambayo iko ndani yake ya wizi ni hizi motorbike ambayo unaona hapa. Na mnashuku hizi motorbike inaenda mpaka Moyale. Inaenda mpaka Moyale, alafu sasa inauzwa jirani yetu ni banda ya Ethiopia. Tuko na Maldi HSC team ambayo sasa inaendelea saa hii ya kufanya crackdown kwa all counterfeit thieves yote. So sasa tuko na mawasiliano kutoka mahali sosote, mahali bote Kenya mzima, ambayo sasa tukiweza kupata kama sasa kama jana tutasaidiana namna hiyo, na tunaendelea na hiyo crackdown. Mwenye alichukua pikipiki akipigiwa simu akasema yeye pikipiki yake amenyang'anywa, tukasema pikipiki ilipotiwa, ikaripotiwa Nairobi. Tukiangalia kwa tracker tukaona tracker inaonyesha pikipiki kwa Thika Road inakuja eneo la Central. Tukaanza kuikimbiza usiku, tukakimbiza, tukifika Karatina tunaona inaendelea kuja, na kwa sababu tuko na hiyo historia zinikazi naenda Moyale, tukaambia polisi na nyuki waweke roadblock, washike hiyo lori, alafu tukague lori iko na nini. Sasa ikifika kitu kama saa 6 usiku jana, lori zikafika hapa na nyuki polisi, tukapata polisi wameweka roadblock, lori zote mbili zikaingizwa ndani. Tukakagua lori ya kwanza, tukapata hilo pikipiki ambayo tulikuwa tunaifuatilia iko katika hiyo lori, na iko pia na stakabadhi logbook ambayo mtaenda mkague, logbook ambayo ni fake, because kanuni ya pikipiki za ushuru za loan haitoki kaduka ya pikipiki na logbook inakuja baadaye, baada ya wiki tatu ama mwezi moja hivi. Kiko na logbook, na hiyo logbook tunadhamini ni fake because hatujapatiana logbook. Mtu anapatiwanga logbook kama amemaliza kulipa loan. Huyu alichukua tu loan jana, hawezi kuwa anatoka kwa duka na toka na logbook. Sasa hizi ziko hapa, tunaziona hapa nyuma, zimetoka kwa lori ya pili, na tunataka polisi wachunguze. Tumetuma details zao pia kwa ofisi zionekane kama zilichukuliwa pande gani, because inaonekana zimetumika, na katika ile kesi tuko nayo Nairobi, zingine kuna zingine ambazo zilipatikana zimeibwa Bungoma, eneo la Eldoret, Kisii, Bomet. Sasa baada ya uchunguzi na ukaguzi ndio tutajua kama hizi zilitoka eneo gani.